Kuna mwenzetu hapa pia anachana kidogo ataweza kutuelezea. Eh baba na leo umevaa polisi kidogo niseme wewe ni askari. Mambo? Poa poa. Uko fresh? Uko fresh. Unanao unachana bro. Ndio. Tuangalie hivi mbele basi. Unaweza ukaambia nini gavana wetu kuhusiana na hili swala la Muguka? Maoni yako ni gani? Ah kwa majina mwanzo naitwa Ibra. Mhm. Ah kutoka hapa Mombasa 001. Mhm. Ah gavana sisi tulikuchagua. Hii Muguka kama mtu kwa kazi. Anza fanya kazi mtu asifanye ni asilale. Kama wewe mwenyewe maburgedi wake wenyewe, wanasema manispa yenyewe. Kitu cha kwanza manispa ni wao kwa the first kuchonga Muguka. Sasa yuko na Sarigoi, wako na Muguka mirai hata basha imejaa. Na tunasema mimi kama mtu kama Muguka sipigwe marufuku. Hii Muguka na mirai. Starehe ya mtu anachonga akijistakia. Kama sheria hapa ndani wameandika neno Muguka. Muguka hapa kama mtu achonga. Kama sina unaona mwanzo anachonga. Hata unachonga. Anachana hata mimi. Sasa unajua inasemekana itinyi watu ambao mnatumia Muguka mnafanya ndoa watu wakioana leo wiki mbili aishi ndoa imeisha. Hapo kwa ndoa asiseme mtu Muguka wanafanya wanaume asilale nyumbani sababu mtu akola anachonga. Utapata hapa mama mwingine yenyewe kwanza saa hii. Utapata mtu ako hapa ni mwanamke ako usiku anachonga mwanzo kama nyoma watu wa serikali wenyewe wanachonga Muguka paka asubuhi hapa. Mtu anachonga kwa mume yake. Na ile kama mimi sasa nikioa mimi bibi hata bibi yangu mwenyewe kama bibi yangu hata bibi yangu mwenyewe anachonga. Sababu gani? Bibi yako anachonga? Eh. Umeoa? Nimeoa. Una watoto? Bado. Na wanasema eti inafanya watu wasipate watoto. Hiyo sari zake. Na tuwasema Muguka kama mtu akona mtoto, mtu anapata mtoto Mwenyezi Mungu akumpea. Sasa kwa hivyo wewe sasa ungependa kuambia governor historia kate kabisa. Muguka asikate. Muguka. Asikate. Maana hii Muguka yafanya kina mama anapata pesa, yafurisha watoto, inalipia kila mtu kila kitu. Akikata sasa kama juzi alisema Muguka siingia hapa Mombasa. Gari moja tu ikaingia Muguka peke yake. Hizo zingine zikashikwa zikapelekwa wapi? Hapa Makupa police station. Na hiyo Muguka mama anatafuta nayo riziki. Kama sasa kama sina pesa Muguka, hiyo pesa inalisha inafundisha watoto. Inalisha, yalipa nyumba. Maana kwa nini? Muguka mtu paka achonge alisikia na starehe yake. Na namwambia governor, ni sisi tulimchagua. Akaleta ujinga 2027. Hata kuwa governor tena, ataenda nyumbani. We, haya, sasa baba, ngojea baba njoo kidogo. We, nimesikia watu wanaenda kuandamana. Kuhusu Muguka. Watu wanaandamana, tutaandamana. Mwanzo sikio kama mimi nitakuwa namba moja. Mwanzo nitajaza mdomo paka ufure. Namwambia governor, akitaka ya nini isifanyike maandamano, aache na watu wa Muguka, na watu na miraa waendelee na sare zao. Maana kama yeye anajua anaingiza mshahara wake. Akiingiza mshahara wake anaingiza kwa mfuko wake. Na sisi wananchi tutaumia sana. Kwa nini? Maana hii Muguka inasaidia utapata mtu. Ile pesa kidogo anafanya nini? Analipia. Kama sasa manispaa wakwambia ulipe kibanda manispaa. Kibanda unakuwa unalipia shilingi 20 50. Lakini governor aache kunyanyasa watu. Na mimi nilikuwa mmoja wake kumtafutia kura. Na mimi alifanya akasimama governor. Na mimi nilikuwa nilimtafutia kura governor serious. Namwambia governor akicheza mimi nitamharibia kura siri zake zote. Wani wewe unafanya kazi gani? Officer. Wewe ni officer? Wewe ni polisi? Afisa wa mama ngina. Wewe ni afisa wa mama ngina? Kwenye kitengo gani? Kenya police. Tuko hapa kuangalia mambo ya drugs. Kuangalia mambo kuangalia vijana wasitumie dawa za kulevya watoto. Mtoto asipate mimba msichana tupate mtu na msichana. Msichana asipate mimba? Maana utapata mtu ako shule. Wote yule wanafanya kitendo. Na hiyo kitendo huyo mama atafurahia. Maana msichana huyo kijana atapewa msichana mimba atatoroka. Kama mimi nachukulia kama hiyo kitu. Mimi nilikuwa chokora kitambo. But kwa nini? Nilijiondoka hizo vitu sababu mimi najipenda. Napenda huyo sisi kama ndugu yangu. Na mtoto atabaki na yeye. Huyo jamaa ataende. Tena ataenda kupea mwingine. Maana unasikia mahakamani kesi za watoto ni mingi sana za watoto wako na mimba.
Kwa hivyo ni ofisa wapa mama ngine. Haya, sasa leo ni siku ya Mother's Day. Unaweza kumwambia nini wa mama pale nje? Uje mamako yuko hai, unaweza kumwambia nini kama hauna unasema nini? Mimi niko na mama, lakini sina baba. Naweza kumwambia wazazi wetu. Nyinyi mlituzaa mkatuka hapa duniani. Tunawaambia mama, mchukue siku ya leo ikuwe siku nyingine ya furaha. Maana Mwenyezi Mungu alifanya wewe mlifanya mkakuja hapa duniani sisi vijana, sisi wasichana, anything. Tunawaambia wazazi wetu msherekee siku yenu vizuri na nyinyi mkuwe mtapata baraka na baraka. Sio. Shukrani sana baba. Asante.